Ni katika viunga vya mji wa Baidoa ambao ni mkubwa zaidi katika jimbo la kusini magharibi la Somalia. Vimetapakaa vijumba vidogo vidogo vya msonge vilivyofunikwa na maturubai, karatasi za nailoni na vipande vya sandarusi, vyote chakavu. Kila mahali ni mchanga mkavu na miti iliyomea hapa kwa muonekano tu ni dhahiri ina kiu ya muda mrefu. Wafanyakazi wa WHO na IOM wanapita huku na kule katika kambi hii ya wakimbizi wa ndani wakiandaa kila namna ya kuwasaidia watu. Na wakati maafisa hao wa Umoja wa Mataifa wakizungumza na viongozi wa kambi, wananchi walioko hapa wanasubiri kwa hamu angalau kusikia neno moja tu litakalowatia moyo kwa siku hii. James Ndithia ni mratibu wa WHO katika kushughulikia madhara ya ukame kwenye eneo hili la Baidoa. Anasema, Baidoa is one of the Baidoa ni mojawapo ya wilaya mbili katika jimbo la kusini magharibi ambazo zimekuwa katika hali ya tahadhari ya uwezekano wa kutumbukia kwenye njaa kali. Kwa sababu ya migogoro ya muda mrefu, tuna idadi kubwa ya watu waliohama makazi yao. Na tunapozungumza juu ya ukame huu wa mara kwa mara, jambo ambalo ulimwengu hauwezi kuelewa ni kwamba tunashughulikia hali hii kila mwaka. Kwa hivyo mfululizo wanapoteza mali zao za uzalishaji, kupoteza maisha yao na kuwa maskini zaidi na zaidi kila tukio la ukame. With every drought event. Bundobo Hassan aliyewasili kambini hivi karibuni anaandaa mlo pekee wa siku kwa ajili yake na watoto wake. Anasema, tumekuwa katika hali ya ukame kwa miaka mitatu. Tulipoteza mifugo yote, wengine wamekufa njaa. Hatukuweza kupata usafiri. Tuliwabeba watoto hawa vichwani na wale walioweza kutembea walitembea. Anaeleza huku watoto wake wakisubiri ugali wa muhogo na kisamvu. Tunaishi tu kwa kile ambacho watu wanatupatia, anaendelea kueleza mama huyu anayeonekana kukata tamaa. Mirura Abdurazak ni mhudumu wa afya ya jamii wa WHO aliyeko hapa kutoa huduma. Anasema, tunatoa chanjo, maji ya dawa, zinki, albendazole na vitamini A. Watu wanapata chakula lakini hakitoshi kukidhi mahitaji yao. Watu wengi katika kambi hizi za wakimbizi wa ndani ni wale ambao wamefurushwa kutoka vijiji vyao na wana uhitaji mkubwa wa chanjo. Kulikuwa na mlipuko wa surua mara kwa mara Baidoa na watu walifurahi kupokea chanjo. Mratibu wa WHO katika kushughulikia madhara ya ukame kwenye eneo hili la Baidoa, Bwana James Ndithia, anarejea kwa masikitiko akieleza wanavyoitazama hali hii ya Somalia kwa ujumla wake. Anasema, in our view it is part of the bigger, kwa maoni yetu ni sehemu ya tatizo kubwa la mabadiliko ya tabianchi na ongezeko la joto duniani. Na kwa bahati mbaya kwetu katika sehemu hii ya dunia tunaonekana kuwa tunalipa gharama kubwa zaidi katika masuala ya athari kwa mwanadamu, kwa maana ya uwezo wetu wa kupambana na njaa na umasikini. Na kwa njia hii basi tuko katika hatari ya kukosa kufikiwa kwa malengo ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030. Development goals by the year 2030. Video iliyoandaliwa na WHO na ambayo pia unaweza kuitazama kupitia chaneli yetu ya YouTube ya habari za UN inahitimisha makala hii kihama kutoka Baidoa hadi eneo jingine, wilaya ya Dolo katika mkoa wa Gedo. Huko nako hali ni tete. Ni uwanda mpana mkavu bila nyasi wala miti. Anayeonekana ni ndege mmoja aking'ang'ana kudonoa kilichosalia katika mzoga wa mnyama uliokauka.